Mimi likuwa nikidhani Raila atasema safari hii Kalonzo tosha. Alafu wacha tukule tear gas. Ah, jameni. Sikilizeni ya mwisho. It's okay. Ndugu yetu Kalonzo mumuombe. Nimejaribu kuomba Mungu amenifungia simu. Did I hear you say? Nimejaribu kuomba Mungu amenifungia simu. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Mimi kani maombi hata mimi naweza muombea. Wewe hata hujaokoka, okoka. Wewe si muokoka na bado wewe ni pastor na unasema Mungu amekufungia simu. Si pastor, si bishop. Hata mimi sijui ni nani. Wacheni basi waititu waombe Kalonzo. Junadhani ya nakuanga meokoka. Na mimi nimeokoka kiasi. Iyo ni shindwe. Iyo ni shindwe kabisa. Sa Kalonzo unono kiamia chama gani? Unda. Wana wajeni mchezo nani? Oh my god. Komanda, suniokole mia nilipe fuliza nda kurifanda. Niwe shetani alihamia kwako. Tafadhali, mia tu. Baba yako na maskini? Hapana, si maskini. Jipange.